Comrade, hapa tuna nani, tuna ishu ya kituo cha polisi, wanasema kwamba akifanyi kazi masaa 24. Kwa hiyo kwa naomba angalau kifanyi kazi masaa 24 hapa karibia na mjini, walikuwa wanataka ile huduma ile ya kiusalama masaa hayo. Lete maneno. Hiyo swala mheshimiwa kwanza atusalimie kichama bwana. Wewe kwani askari wana ni Chadema? Yeye kawaida askari anaga. Hapana, hapana. IGP mwenyewe juzi nani waziri mwenyewe anatembea na nani na ilani. Wale viongozi ndio. Haya, nani nani RPC wa Arusha? Kaingia kwenye ule mtengenezaji wa ilani. Kusalimia hivyo mimi bado askari mdogo sana. Ah, sasa tatizo si salamu. Basi tuache tutalijibu wenyewe kama wewe sio mwanani. So wewe uko unapata mshahara chama gani? Na ngoja, serikali gani? Serikali ya mapinduzi. Ya nini? Kwa utaratibu askari. Ngoja basi kama unataka kutujibu wewe nenda, tuache ile jambo letu. Mtendaji ndio useme. Mtendaji wakata njoo. Hai tena ni bwana mkubwa. Leta Said. Leta Said eh? Ha. Ah, chuo gani? Kopo. Kopo. Ah, nimemaliza. Mtendaji njoo useme.